Sasa madam. Nzuri sana. Uko mzima? Kabisa. Hebu niangalie hiyo gari. Eh. Nimepark hapo na sijui kama nimepark mzuri. Lakini madam, hiyo hii parking ni ya watu wenye wanaenda church. Eh, si hata mimi naenda church kwani? Wewe, ukiwa umevaa hivyo. Kwani nimefaaje? Kwani nimevaa vibaya? Hizo si mavazi za kuenda kanisa kimama. Wewe ni nani kwanza? Mimi ni watchman wa church. Na sasa watchman ninagosa. Wewe unajua fashion? Unajua fashion ama ni uniform tu? Na ukitoa uniform unafaa mutuba. Wewe hata naona kama hata chakula kungekuwa na chakula ya mutuba ndio ungekuwa unakula. Ni sawa tu lakini. Na wewe ni watchman tu. Mimi naenda kanisa. Ah, hizo si mavazi za kanisa. Mimi nakwambia tu kweli hata kasi due fashion, hiyo si nguo mzuri ya heshima ya kwenda kwa kanisa. Kwani naenda kanisa nikaheshimiwe? Mimi naenda church kusikia neno la Mungu na mimi sijawahi ona pastor amefukuza mtu juu ya kufaa vibaya. Kwanza nyinyi security wale wanaingia huko ndani wakiwa wamefaa nguo, mnakuwa wapi?